His resurrection, the glory of the Father that raised him from the dead, the power of God that raised him from the dead, guarantees our newness of life. What makes us Christians is not his death. It is his resurrection. Lazima tutoke kwa mapango and go in that might of yours and bring salvation. We declare the Lord is exalted, and every knee bows and every tongue confesses the Lordship of Christ. Tutangaza Kristo Yesu ni Bwana katika maeneo yote. Kama ningeliulizwa ni ujumbe gani nitahubiri the rest of my life, na ikue tu moja siku zangu zote za maisha, na niambiwe stick to one message, ama the only message that you may want to preach before you leave this world, one, I'll preach this message, inaitwa eternal life. Praise the name of the Lord. Uzima wa milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mwangaza wa neno lako na kwa sababu ya ufunuo wa neno mchana wa leo, kusudi watu hawa waweze kujua ya kwamba tunao uzima wa milele, na huo uzima wa milele unatutenga na mambo yale yanayofanyika hapa duniani, na unatutepalate tuwe watu ambao ni vielelezo kwa wengi. Jinsi gani naomba nuru yako iangaze mioyoni mwetu, tukaweze kupokea ukweli huu na ukweli huu, na ukatuweke huru katika majira haya. Asante kwa huduma kwa kila mmoja. Hudumia kila moyo, hudumia kila mtazamaji, hudumia kila mmoja kulingana na haja za mioyo yake. Na katika jina kuu la Kristo Yesu tumeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen. Barua ya kwanza ya Yohana mlango wa 5 mstari wake wa 10 hadi mstari wa 13. First John chapter number 5 verses number 10 to verses number 13. Nitakuwa nazungumzia juu ya eternal life. Eternal life. Maandiko nasema hivi: he who believes in the Son of God has the witness in himself. He who does not believe God has made God a liar, because he has not believed the testimony that God has given of his Son. Narudia tena. He who believes in the Son of God has the witness in himself. He who does not believe, praise the name of the Lord, God has made him to be alive. Yeye asiyemwamini Mungu amemfanya Mungu kuwa mwongo, kwa sababu hajaamini ushahidi ama ushuhuda ambao Mungu ametoa kuhusu mwana wake. Mstari wa 11 ambao ndiye kiini cha fundisho la leo: and this is the testimony that God has given us eternal life. Na ushuhuda ndio huu, na ushahidi ndio huu, ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele, and this life is in his Son. Na uzima huu uko katika mwanae. Mstari wa 12. Yeye aliye na mwana ana huo uzima, na yeye asiye na mwana hana uzima. Praise be to God. These things are written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you do what? You have. Does he say you will have? Nimewaandikia mambo haya ili muweze kujua
ya kwamba mnao uzima wa milele. You have eternal life, and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Hallelujah. Anasema kwamba asiamini Mungu. Mstari wake wa 10. Asiamini Mungu. Asiamini Mungu amemfanya Mungu kuwa muongo na amekataa ushuhuda ambao Mungu amempa, ametupa kuhusu mwana wake. Na ushuhuda ndio hii, verses number 11, ya kwamba this is the testimony that God has. He will not. This is not a promise. Hii sio ahadi. Hii ni ukweli. Hii ni uhalisi. God has given us eternal life. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu alimwamini Kristo Yesu, kuna vitu mbili za muhimu zilifanyika kulingana na John 3:16. John 3:16 maandiko yanasema ya kwamba for God so loved the world that he gave his only begotten son. Begotten inamaanisha one who has been raised from the dead. One who has accomplished a purpose and has been raised from the dead. Only begotten son, that whosoever believes in him, two things will happen to that person. Number one, should not perish. Ya kwanza hataangamia. Kwa wakati tumemwamini Kristo Yesu, kuna jambo ambalo limefanyika kwa maisha yetu. Tumetengwa na wanaoangamia. We cannot perish. Jina perish here ni kusema hatutakumbwa na wale wanayowakumba wengine. We will not perish. We should not perish. Bwana Yesu asifiwe. Now my major emphasis leo sio kwa hiyo sehemu, that we should not perish, but what should we have? Have everlasting life. Mambo mawili, ya kwanza hawataangamia waliomwamini Kristo. Jambo la pili, watakuwa na uzima wa milele. Now, jina uzima huu wa milele kwa hii lugha, everlasting life and eternal life are synonymous. They are one and the same. Havina tofauti. So hapa tunaambiwa ya kwamba Mungu baada ya kupenda ulimwengu alipeana Kristo, anayemwamini mimi na wewe ambao tumemkwisha kumwamini, tusiangamie bali tuwe, bali tupokee uzima wa milele. So uzima wa milele sio ahadi. Uzima wa milele ni uhalisi. It is a fact and it's a reality ya kwamba katika majira haya wote ambao wamemwamini Yesu wana uzima wa milele. Kuna uzima aina tofauti. Sikilize hapa. There are different kinds of life. There is the natural life, human life, ambayo inakuwa supported na damu. Human life, hii maisha ya wanadamu, ambayo kinachosimamisha maisha hayo ni damu. Biblia inasema ya kwamba uhai wa kiumbe uko ndani ya damu. There is the plant life. Kuna uzima wa miti ama mimea. There is the animal life. Kuna uzima wa wanyama. There is the animal life. But there is also, praise God, the life of God. Kuna uzima wa Mungu. Wakati tunahubiriwa injili, nisikilize hapa, ni mwaliko wa kupokea uzima wa Mungu. The gospel
invites us to receive eternal life. Injili utualika tupokee uzima wa Mungu ambao ni uzima wa milele. Takupatia karakteristiki ya hiyo maisha ya uzima huo. But the gospel is an invitation unto eternal life. Yesu akasema maneno haya in John chapter number 10, verses number 10, but B akasema mwivi shetani haji ila aibe, achinje na aharibu, bali nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe na huo uzima katika utele. So the purpose of Jesus coming is to give us life. John chapter number 1 verses number 12, Bible inasema kama vile wengi walivyompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. So we have received life when we have received Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Tulipopokea Yesu kwa imani, tulipokea aina ya uzima wa Mungu. Hallelujah. There is natural life and there is supernatural life. The natural life ni ile ambayo umepewa na hii upepo ama anga. Ni hii maisha unaishi ya kawaida. But there is another supernatural life in infusion. Hii ni introduction ya uzima wa Mungu katika maisha ya mtu. Leo hii mtu akikupatia, nisikilize hapa kila moja, mtu akikupatia changagras moja na uipokee na uikunywe na ikuingie, hiyo changaa ina uweza wa kwanza kudictate your lifestyle, your way of life. Kutoka hapo itabadilisha lugha yako, itabadilisha walking style yako, itabadilisha viwango vya ujasiri wako. Kwa sababu gani? What you receive has the power to alter your life. Ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Now, we have received Jesus Christ. Tumepokea Kristo Yesu, tumempokea kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. So Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatupatia uzima huu mpya. This new life in Christ is not supported by blood. It's a life that is supported by the Holy Ghost. Ni uzima ambao una operate kwa foundation ya Roho Mtakatifu, sio kwa foundation ya damu. That is why wale wako ndani ya Kristo, maandiko yanasema they died. Their natural life was supplanted. Maisha yao ya kawaida yalikuwa replaced na maisha ya Roho Mtakatifu. We died. I can show you something here. Colossians chapter 3 verse number 3. Maandiko yanasema for we died, we were crucified. Colossians 3:3. Galatians 2:20. Maandiko yanasema for you died. Hallelujah. Tulikufa na maisha yetu yakafichwa na Kristo katika Mungu. So our natural life, nisikilize hapa, maisha yetu ya kwanza ya kawaida yaliondolewa, yalikuwa replaced with another life called eternal life. Hii sio maisha tutapokea tukienda mbinguni. Haya sio maisha wapendwa ya siku zijazo. Haya ni maisha ambayo Mungu ameyashuhudia hapo, that this is the record, the testimony ya Mungu, ya kwamba ametupea uzima wa milele. Na nimewaandikia maneno haya ili mkajue. Verse number 13, 1 John chapter 5. I have written these things to you so that you may know that you have eternal life. Haya maisha tuende kuyarokota siku ikijayo. This is something that is active and functional in our lives now. Bwana Yesu asifiwe. So tuna uzima wa milele, sio siku zijazo. Tuna huo uzima now, that you may know that you have eternal life. Sema I have eternal life.
is the meaning of this? What does that mean? Where did my life go? My original blood life was replaced. Iliweza kubadilishwa na haya maisha ya uungu ambayo ni maisha ya Kristo Yesu. Eternal life, ladies and gentlemen, listen to me carefully, is the present active life of God in a believer in Christ. Ni maisha ambayo yako leo hii, present kwa maisha ya mwaminio, na tena yako active. Hayo maisha sio dormant. Huo uzima tulio nao sio dormant. Ni uzima ambao ni halisi, na ni uzima ambao uko kazini, uko active. But mostly, there is a problem with our consciousness. Hile hali ya kutambua ya kwamba uzima huo upo, na huo uzima uko unafanya kazi za hizi. Sio siku zijazo. Hallelujah. So, eternal life, listen to me, is receiving the very life and nature of God through Christ Jesus. What is eternal life? Eternal life is the life and nature of God introduced into a human being. Ni uzima na asili ya Mungu. Is the life and the nature of God introduced into a human being. Ni asili na uzima wa Mungu ambao umewekwa katika maisha ya mwanadamu. Mara nyingi nimeona watu wana uwezo wa kubadilisha maisha yao. Iko dada mmoja aliyojiwa juzi, ni dada ambaye anajulikana katika taifa la Kenya kama mwana vitimbi. Aliyojiwa akaulizwa, juzi tumekuona ukiwa mweusi. Lakini siku hizi tumekuona umegeuka na ukakuwa yellow. Akaulizwa, what happened? Je, ulibadilisha kuondoa tint? Ulitaka kuondoa tint? Mnasikia tint? Ulitaka kuondoa tint? Akasema, ni kweli nilitaka kuiondoa kwa sababu fulani. Nilipata ajali na nikawa na mahali fulani ni white, yellow, mahali pengine ni black. So nikaona the best thing ni kuondoa tint yote. Akaulizwa swali, ulifanya nini? Akasema, nilipewa sindano. Niliinjektiwa sindano. Na hii sindano ilipoingia kwa mwili wangu, ilianza kubadilisha ngozi yangu. Na kutoka siku hiyo, mimi sio mweusi tena. Mimi leo hii ni mtu ambaye ni mweupe. I am who I am because of what was introduced to my body system. Bwana Yesu asifiwe. Alipopewa hiyo sindano moja, everything ya mwili wake ilibadilika. Lakini sisi, sikiliza hapa, kilichobadilika is the human spirit, not the body per se. Bali roho yetu, wakati mbegu ya uungu iliingishwa ndani yetu, tulibadilishwa the spirit man. And therefore, inside, we have eternal life. Uzima wa Mungu na asili ya Mungu. Hallelujah. Nimeona watu wakifanya grafting. Wanachukua miti alafu wanaikata. Wanachukua miti fulani ambayo ina matunda wanayoyapenda, alafu wanaingisha hapo ndani, wanafunga. Hiyo ni agriculture. Wanaifunga alafu kisha baadaye ile mti ambayo waliintroduce inatumia hii mwili ya mti wa kwanza na inazalisha matunda ya ule mti waliintroduce. I don't know what I'm talking to somebody. Waliintroduce mti mwingine, pengine mti wa matunda ambayo ni pears, ama matunda haya ambayo yana mbegu ndani. Wakaintroduce kwa mti wa machungwa ama wa ndimu. Walipoekelea kwa huo mti wa ndimu, mti unapoendelea kukua, branch moja ya huo mti inazaa machungwa, na ile hali asili ya kwanza ilikuwa ni ya huyo mtu wa ndimu. That is what happened. Ili natural, but the spiritual aspect ni hii. Ile maisha yetu ya kwanza yaliondolewa
na tukawekewa another life called eternal. Now, hii maisha tuliwekewa, nisikilize hapa, ili tufanyia kitu tunaitwa uhamisho. Kutoka nyanja fulani kwenda nyanja nyingine. We were now translated. We passed from this level of life to another level. Where did we pass to? Listen to this carefully. Maana, this is the most important aspect ya maisha yetu. Listen. John chapter number 5 verses number 24. I'm going to give you this that you may know how to live in victory katika majira haya ya mahangaiko ya COVID-19. John chapter 19 verses number 24. Most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life and shall not come to judgment but has passed from death into life. Yule ambaye aliye sikia neno langu na akaliamini, nisikilize hapa, amesikia na akaliamini na akamwamini aliyenituma, ana uzima wa milele. Na Bible inasema hata hukumiwa, shall not be condemned. King James Version. Shall not be condemned. Condemnation. Shall not come into condemnation, but has passed from death into life. Nisikize hapa kila mtu. Wakati tunalisikia neno la Mungu, mwaliko wa kumwamini Yesu, na tunamweka imani yetu kwa Yesu, Biblia inasema hivi, anayeamini basi, Biblia inasema amepokea uzima wa milele na hata letwa katika hukumu, hata ingia katika hukumu. I'll be talking about what condemnation is in the short while. Hata letwa katika hukumu, lakini amekwisha kuvuka. Amevuka kutoa kwa mauti, ameingia uzimani. Now, can I say this? Passing from death means this. Everything in the world, every natural thing has a curse of death on them. Ina laana ya kifo juu yake. Kila kitu hapa duniani huwa kinakufa. Kila kitu duniani kilicho cha kawaida huwa kinakufa. Lakini wale ambao wamempokea Kristo Yesu na wamepokea uzima huu, wameondoka eneo la kifo. They will not die. They have passed from the realm of death into the realm of life. So nyanja yenye wameingia ni nyanja ya uzima. Naweza kuwa niko katika mtaa huu, naweza kuwa niko hapa mahali tuko na wewe, lakini ukweli ni huu. Maana nimemwamini Kristo Yesu, nimepokea uzima wa milele, na nimekwisha kuvuka kutoka kwa nyanja ya wafu, nikaingia kwa nyanja ya uzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu duniani kinakufa, kina depreciate, kinaenda kikipunguza ule vitality yake. But any born again believer does not reduce in vitality. Bible inasema in Proverbs 4 verses number 18, maisha ya mwenye haki ni kama taa ing'aayo kutoka mapambazuko mpaka mapambazuko, mpaka ukamilifu wa siku. Kwa sababu gani? My life is ever glowing. Glowing. Siseme juu ya kukua, but kung'aa. Maisha inaenda iking'aa ikiwa better. This consciousness of eternal life in us causes us not to be a partaker of death. Hatutakuwa washirika wa kifo. We have become partakers of life. Sisi ni washirika wa uzima. That is why sicknesses and diseases has ways to kutupata. Maana sickness is gradual death. Ni kifo cha pole pole. Lakini wale walio ndani ya Kristo wamekwisha kupokea uzima wa milele.
Sema I have everlasting life. I have eternal life. Now eternal life has a reality in those who are awakened to that kind of an existence of life. Nisikilize hapa. That is why wale ambao walikuwa na hiyo dhamira, dhamiri zao zilikuwa zimeamshwa ya kwamba wako na uzima, they never tasted death. Hawakushiriki kifo. The Bible says Enoch alikuwa wa saba kutoka kwa Adam, and the man walked with God until he did not taste death. The people who understood the life that was in them walipitia maisha na hawakuweza kushiriki kifo. Why? They knew what they had. Not what they will have, what they had. Sema, I have eternal life. I wanted to say with your loud voice, I have eternal life. The life of God is active in my life. Uzima wa Yesu uko hai na unafanya kazi ndani yetu. That is why Bible inasema hivi. Nisikilize hapa. Natural life cannot do this. Ya kwamba weka mkono juu ya wagonjwa and they sick. Yeah? They shall be healed. How? Because within you there is life that passes people from death to life. Inatoa magonjwa yanayoelekeza watu kwa kifo na inawafanya wao wazima. Because the life that is in me, nikiwekelea mtu mkono, ni kama sasa hivi mtu achukue stima, waya ya stima inaweza onekana hapo imehanga. Na uwezi jua kama imebeba moto paka utakapopeleka mkono wako pale wa kiasili. Na ukigusa huo mkono, you will know what it carries. That is why when we touch people who are sick, the life in us, woo! Ule uzima ulio ndani yetu unaua viini vya magonjwa ndani ya yule mgonjwa na anapokea uzima wake. We transfer life to them. Kwa sababu we carry, we have it. We have it. Sema, I have eternal life. Eti naweka mkono wangu juu ya mgonjwa na ile vitu vimesababisha magonjwa vinakufa. Why? Kwa sababu kilicho ndani yangu ndio kinaua hisi ambazo ziko kwa huyu mtu. Hallelujah. You are not a common human being. You are not a human being. You are a spirit being. Niangalie pa kila mtu. Wewe sio mwanadamu. Narudia maneno haya. Wewe sio mwanadamu. Wewe ni kiumbe cha rohoni ambacho kina uzima wa Mungu. My operation is not natural. Hallelujah. Operation zetu si za mtu wa kawaida. We are supernatural people. The natural things cannot affect the spirit things. Praise the name of the Lord. Wakati tuliokoka, tuliamishwa kutoa kwa vitu vinavyokufa paka kwa uzima. Na anasema, I have given them eternal life. And that life is functioning on them. Now listen to this carefully. Eternal life regulates the behavior of a Christian. Maisha yetu ya uzima wa milele yanaregulate vile tunaishi hapa duniani. How I behave is not regulated by the blood. That is why mtu ambaye ameokoka hayuko regulated na maisha ya kawaida. Wanapokuuliza kule kwa hospitali ya kwamba iko mtu wa kwenu ambaye amewahi kuwa na asma, iko mtu wa kwenu ambaye amewahi kuwa na TB, halafu kigundua iko mtu, wana suspect ya kwamba huyu anaweza kuwa nayo pia. Sasa Kristo Yesu, nisikilize wandugu na badada, Yesu ambaye alikuwa ni uzima huo na ametupea huo uzima, wakati aliingia ndani yetu, maisha ya wazazi wetu, maisha ya watu wa kwetu yaliondolewa, tukapokea uzima wa Kristo. Pendwa, singependa kufunga kipindi hiki bila kukupatia nafasi ya kupokea uzima.
ya kupokea maisha mapya, ya kupokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema katika Yohana 1:12 ya kwamba alikuja kwa wale ambao walikuwa wake, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini wote waliompokea, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Nawe pia una nafasi hii ya kuweza kufanyika mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, ninakuuliza tu umuamini Kristo Yesu. Uamini kazi njema aliyofanya katika ule msalaba wa Calvary kwa niaba yako. Aliisifia dhambi zako na zangu, na akapigwa tukaweza kupokea uponyaji. Na akasema, njoni kwangu yenye nyote mmelemewa na mzigo mizito, nami nitawapatia pumziko. Wokovu ni kipawa cha Mungu. Ni kwamba alifanya kazi yote ili wewe upate kipawa hichi. Anasema atakaye muamini ya kwamba Kristo Yesu alikuja na akafa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, na amkiri Kristo kuwa Bwana wa moyo wake, ataokolewa. Ataingia na atatoka na atapata malisho. Nataka ukupate nafasi hii. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini moyoni mwangu kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu. Na ninakukiri dakika hii kwamba wewe Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ninakuombea ya kwamba Mungu akusaidie na akupe neema, akutimizie haja za moyo wako. Na zaidi ya hayo, akuelekeze kwa kanisa ambalo itaweza kukufundisha na kukuinua kiroho, na hilo neno utakaolipata likupatie urithi katikati ya wale Mungu anawatakasa kwa neno lake na kwa damu yake. Mungu akubariki, tuonane katika kipindi kingine kichacho, majaliwa ya Kristo Yesu.